Nashukuru sana kwanza wote kwa kufika. Na nyingi pia tunapokuwa tuna press vitu mbalimbali mnakuja kwa wingi, na nashukuru binafsi. Nashukuru sana Pepsi. Na kazi sasa hivi kuanzia kutoka mwaka 2018 mpaka sasa takriban miaka 7. Natoka kwenye kuanza kufanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi kwa mafanikio na mafanikio na mafanikio. Kwa kwanza hii inaonyesha na kazi na kampuni iliyo sahihi, kampuni ambayo haiko tu kwa sababu ya kutaka kuchukua hela za wateja, lakini pia inajali utu, najua namna ya kuishi na watu. Kwa maana mpaka sasa tuna miaka fika 7 kwa kazi pamoja. Lakini kiacha hivyo pia nashukuru Pepsi kwa kuendelea kuamini katika sanaa. Unajua zamani ilikuwa ngumu makampuni makubwa kama haya kuamini wanamuziki, lakini kwa kampuni tena taasisi kama hii ya Pepsi kuamua kumtumia mwanamuziki kwa balozi wao ni kitu cha heshima kwa tasnia, lakini ni kitu cha heshima kwenye nchi, kwa sababu inaonyesha kwamba wanamuziki wa kwenye nchi yetu wanathamani, wanapendwa, wanakubalika, wanathaminika. Lakini pia ni heshima kwa taifa kuonekana kwamba nchi hii haina wanamuziki wa hovyo hovyo tu. Sababu najua zamani ilikuwa wanaweza kuchukua mastaa kutoka nchi za nje ndio picha zao zinatumika, lakini sasa hivi tunatumika sisi kutoka hapa Tanzania, maana yake kama wanamuziki, kama industry nzima ya muziki, waandishi wa habari na nchi kwa jumla. Tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba chapa zetu za muziki zinakuwa zina thamani, zinaweza kushirikiana na taasisi kubwa kama hizo. Lakini pia kuipongeza serikali, kwa sababu serikali wameweka mienendo mirahisi au mienendo au miundombinu mizuri inawezesha hivi vitu vyote kukamilika. Sababu wasingeweka miundombinu rahisi, pengine ingekuwa tabu kwa sisi kufanya muziki. Hata kama tungefanya muziki tungefanikiwa, wasingeweka pia miundombinu sahihi, pengine ingekuwa tabu kwa kampuni kama Pepsi kuwekeza hapa. Hata kama pia singeweka miundombinu sahihi, pengine watu kama Pepsi wasingetaka kushirikiana na sisi. Kwa hiyo inakuwa inategemeana tasnia ya muziki. Pepsi kama Pepsi wenyewe moyo wako kufanya kazi vizuri Tanzania, kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pia serikali kutengeneza partnership kutokana na namna wanavyoendesha nchi hii. Lakini ninashukuru waandishi wenzangu hapa, nashukuru waandishi. Nashukuru kwa sababu mna play part kubwa sana katika mafanikio ya maisha yetu. Wengine tunakutana katika mambo tofauti, wakati mwingine tunasemana, wakati mwingine tunasifiana, lakini vyote hivyo ndivyo vinajenga brand, vyote vinatukuza, vyote vinasababisha sisi tunapata nafasi kama hizi. Niwaahidi Pepsi kwamba tazidi kushirikiana, tazidi kufanya vizuri na unajua wakati naanza kushirikiana na Pepsi of course watu wote mkianza kufuatana nao unaona ile passion yao kwamba yani tutaki tutataki nitoka tushirikiane mpaka leo tunafanya vitu vikubwa. Mshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ukisema soda wanataja Pepsi, zingine zinaweza katokea katika namba 5 kwa namba 6 namba 7 sija hata namba ngapi, lakini ukisema soda kwanza Pepsi ni cha heshima. Changu mpya kimeongezea value kuonesha kwamba ni kushirikiana na bidhaa yote inafanya vizuri. Lakini haya yote singewezekana kusipo waandishi wa habari kuweza kuwa mnapromote, kuweza kuwa mnatubeba katika mambo tofauti. Kwa mwaka mwingine tena vitu vingi tunawaletea kutoka Pepsi. Endelea kunywa bidhaa zetu za Pepsi na Pepsi Mirinda pamoja na 7up. Tunaomba muendelee kusupport, mnaposupport hizi msupport tu Pepsi, lakini mnasupport tasnia yote ya muziki, msupport vijana wa Tanzania ambao wameaminika na Pepsi. Tunaingia kwenye kipengele cha maswali na majibu. Utajitambulisha jina lako, unatoka miji gani na swali lako linaelekea kwa nani? Karibu. Kama hakuna maswali tuelekee kwenye kupiga picha. Karibu. Nashukuru sana kwa maswali. Naitwa Khalid Ruko, natokea Mwanaafrika TV.
na maswali machache sababu naona wenzangu wana maswali, kwa hiyo maswali machache. Swali la kwanza ni kigezo gani ambacho wamekitumia Pepsi? Sababu tunaona mwanzoni mliweza kufanya kazi na Diamond, lakini pia akawa anaonekana pana kasumba mtaani, wakasema kwamba kuna misunderstanding kati ya Pepsi na Diamond Platnumz. Sasa hiyo inaweza kusaidia hii imekuwaje? Kuna vigezo gani ambavyo mmevitumia sasa hivi mtumie Diamond Platnumz? Asante sana. Kwanza naomba nipate kasumba. Unamaanisha nini unasema kasumba? Kasumba inamaanisha kwamba maneno ya mtaani. Maneno ya mtaani. Aha. Kwa sababu hatuna kasumba yote ambayo imetokea. Nadhani labda ni kwa sababu labda mwaka jana Diamond akaonekana kwenye Billboard. Ndio maana mabango yetu labda ndio maana labda tunasema kuna kasumba, lakini sisi kwa mwaka jana tulikuwa tunabadilisha logo. Kutoka logo yetu ya zamani kuja logo mpya, muonekano mpya. Kwa hiyo taratibu za kibiashara ilikuwa ni kwamba lazima kwanza tuhakikishe kwamba focus yote ya matangazo inakwenda kwenye logo mpya. So wateja wetu waweze kujua kwamba kuna muonekano mpya, lakini bidhaa ni ile ile tamu wanazozoea. Ndio maana ukoona kampeni ilikuwa ni ya chupa tu na Thirsty for More. Lakini sasa hivi tumerudi tena kuonyesha kwamba maisha na Pepsi yanaendaje. Tuko na ambassador wetu, balozi wetu hapa. Tutategemea vitu vizuri vinakuja. Tutegemea vitu vizuri sana. Lakini vile kama wanavyosema Salamu, kilikuwa sa festival tumezunguka wote, Mtwara nakumbuka, tumeenda Lindi, Shinyanga, Sumbawanga na Muleba. So tuko pamoja. Na kama tunavyosema Pepsi, tasnia ya muziki na Pepsi vimekuwa vikiendana kwa miaka yote. Na kampuni yetu kiwanda chetu cha SBC Tanzania sasa hivi kina miaka 28. Kwa hiyo tutaendelea kusupport muziki kwa kadri ambavyo tunaweza na tunapata nafasi. Asante sana. Swali la pili, nakumbuka siku za nyuma nakusikia sasa. Za nyuma uongozi wa Wasafi ulitueleza kwamba mna mpango wa kufungua media katika nchi za Kiarabu. Hili swala na lileta moja kwa moja kwa uongozi hapo, labda Diamond anaweza kusaidia kwamba ule mpango umefikia wapi mpaka sasa hivi. Tumeona kimya mpaka sasa hivi, hatuoni kwamba kufunguliwa kwa kituo cha Wasafi hivi nadhani au leni katika nchi za Kiarabu. Alikuelezea mkopela kuna kipindi sana. Sasa unajua kama vijana tunakuwa tuna ndoto kufanya vitu vingi. Kwa kama mkubwa swali zungumza pengine bado lipo ni mchakato. Unajua Mungu unaona panga na Mungu nenda na unawezekana bado mpango tu ingekuwa matumizi. Swali langu la